Na kiongozi wa chama cha vuguvugu la demokrasia na ukuaji MDG David Ochieng amewapongeza Gen Z kwa kutetea haki zao na kusababisha hatua kadhaa kufanyiwa mabadiliko katika serikali. Akizungumza katika kongamano la wajumbe wa vuguvugu hilo kaunti ya Migori, Ochieng aliwakosoa wanasiasa kwa kiburi na ufisadi wao, huku akitaka serikali kuwaachilia waandamanaji walioshikwa bila malipo na masharti yoyote, na pia kuheshimu waliopoteza maisha katika maandamano ya hivi karibuni. Aidha, amehimiza kusema ipo haja kwa maombi ya kitaifa ili kurejesha mwelekeo sawa wa taifa na hatua thabiti za uongozi bora nchini. To the young and spirited people who have come out in the last 3-4 weeks and shown us as leaders that we are arrogant, that you don't listen to them, that you've fallen short, I want to pay tribute to them. And I want to ask government today that if there's any young man who was arrested or is in the cells because of the maandamano, they must be released forthwith so they can join their families.